¡No! Napenda lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda lakini roho inauma. Kutaka nataka kupenda napenda lakini roho inauma. Thank you.
hamu yangu ni hatari. Hamu yangu ni hatari. Kutaka nataka kupenda napenda lakini roho inauma. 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 Javet? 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 My brother. You know what? Oh! Oh my God. An angel. A beautiful one. A queen! Joy. Hi everybody. Vipi shemeji? Usikii dalili zozote? Forget about that. Jafet, katika maisha yako, kamwe, usije kumwacha Joy, mkeo. Siwezi kumwacha mke wangu, nampenda sana, mtoka naye mbaya. Vipi, usikii dalili zote za tumboni? Maana siku ile shughuli ilikuwa pevu. Nili enjoy. I'm not gonna explain this. A wonderful day. Shemeji. Wewe unajua sana mambo. Unajua mambo sana. Maki, siku hili ulinipagawisha, ukanipagawisha, Je, nikapagawa. Je. Hebu naomba uende zako. No, Jafet. Naomba nimsifie shemeji yangu kwa kazi nzuri aliyonitendea. Ile enjoy. Okay,
Okay. Joy, kwa kweli, siku ile, natamani turudie tena, kwa sababu ni tamu. Jai, unaongea nini wewe? Unaongea nini? Jafet, muda mwingine utakapohitaji mtoto, utakapohitaji mkeo apate mimba ujauzito, usisite kuniambia, nipo kwa ajili yako. Nisije mtoto wa kwanza ndio huyo nishakuwekea. Kashika tumbo. Najua sifanana na mimi kwa sababu damu yangu. Kisaje mtoto wa pili, wa tatu nitaweka. Sita kutia mbolea yangu. Nataka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Usisite kuniambia mdogo wako. Maana wewe uwezi Jafet. Uwezi. Sikiliza Jafet, ulihitaji msaada na mimi nimekupatia. Sikuhitaji msaada matusi. Ila nilihitaji msaada watu kunificha aibu yangu. Ili kama mwenye wangu, lakini wewe zile yote unakuja nyumbani kwangu, unanitukana na kuniandika dharani. Kukutuma uje nyumbani kwangu kuniambia swala hilo ni akili zako Jafet, tena zenye utashi. Ndizo zilikutuma uje kuniambia swala kama hilo. Sasa ninapokuja kumsifia mkeo kwa kazi nzuri aliyofanya, kuna ubaya gani? Ya, ni kweli. Alinipa penzi tamu. Yeah, mfano wa asali mbichi, nimeenjoy. Je, unaongea nini wewe? Kama unasikia. Yaani maneno yako makali kama mkuku unachaka? Yaani kweli my young brother Jerry? Unaona ufali kutembele mwanjani wa kaka yako? Wewe ni mume mwenzangu. What? Yeah. Katu. Sikuta kusikia mzaa kama huu. Ndugu wangu. Nilia kwa mimi. Nika kusamini. Nika kutumaini kama wewe unaweza kunisaidia katika kipindi kigumu kilichokuwa nacho. Lakini zidi ya yote kweli unanitukana. Na kunipigilia msumari wa moto katika mtima wangu. Sikiliza. Kama matatizo ni yako, kasoro ni zako ndani ya mwili wako na familia yako, mimi hayaziniusu. Kama mtu mwenye akili timamu ndani ya ubongo wake, unaweza kumruhusu simba mwenye njaa kali aingie katika familia yako kurarua nyama? Ya. Nyama nilikuwa nahitaji ndio hiyo nimeipata. Nimeshiba. Asante. Get out of my house here. Nitaondoka. Ila kilio changu kwa kweli furaha. Lakini kaa ukitambua kwamba wewe ni ndugu yangu nilikutegemea. Na ndio maana paka kifikia nikafikia tu kukupa siri ndani. Hapo yote mbaya kumtasimpatia. Jafet. Lakini leo hii kweli unakuja kunitukana na kunidharau. Kumbuka nilipokutoa je. You are my brother. Lakini nachotaka kukuambia, kama unataka kuona asila yangu, endelea kukaa hapa.
Nacha kusema, get out of my house now. Out. Out! Do you understand what I'm talking? Do you understand what I mean? I said, out! Out! Sasa kanaweza ndana mpaka unazungumzane katika simu. Ni rafiki yangu. Sikiliza. Usinifanye mimi nizumbuke kule mwangu koko. Niambie ukweli, ni nani uliyokuwa ukizungumza naye katika simu? Ni kweli mume wangu ni rafiki yangu. Narudia tena. Nataka unieleze ni nani ambaye unazungumza naye katika simu. Nieleze. Eleza ukweli. Nijeni msije. Nijeni msije. Sasa, kitu kingine, kuanzia hivi leo ninazungumza, sitaki mahusiano yoyote wewe na Jay. Do you understand what I'm talking? Kitu kingine, I want you to abort. Unasemaje? Nahitaji utoe hiyo mimba. Kama hilo haitowezekana, haitowezekana. Nitoe mimba, ni wa kiume, ni wa mtoto wangu pekee. Sasa, sikiliza na unielewe. Kama unataka kufanya hivyo, basi nakuomba utafute pa kuishi wewe na huyo mwanao. Sitoenda popote. Sitoenda popote Jafet. Na huyo mtoto nitakaye mzaa, niende naye wapi? Nikaishi naye wapi? Sitoenda popote. Nitakaa hapa. Nitabaki humu humu. Okay. Okay. Kwa hiyo wewe unafurahia mimi kutukana mdogo wangu Jeri na kukachifiwa? Eh? Nasemaje? Sitaweza kubali kulea huyo mtoto. Kwani si wa kwangu na itakuwa ni aibu. Aibu kwangu. Nile kiume kichokwa chako. Allah. Kama ungelijua hilo, kwa nini unaniambia nitembee na mdogo wako tupate mtoto? Ni nani aliyeniambia nikitembee na mdogo wako? Si ni wewe? Nakwambia hivi, kwa hilo halitowezekana. Moja, sitaweza kufanya hivyo kwamba ni dhambi. Na pili, serikali yenyewe hairuhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kuitoa. Ya, nasemaje? Utatoka. Hapo ni kwangu mimi, sio kwa mtu yote. Utatoka. Sitoki na wala siwezi kutoa mimba. Siwezi kuwa kiume kisichokuwa na hatia chake. Mimi ni mateka wa vita. Nimehukumiwa bila kushiriki mapambano yoyote. Siwezi. No. Joy apate kutoa hiyo mimba. Atoe mimba yangu, damu yangu, jitihada zangu, atoe tu bila sababu yote. Ninachotaka wewe kusema ni hivi. Iwapo utashirikiana wewe na mkeo kutoa mimba yangu, nitawashtaki. Unaongea nini Jen? Eh? Una akili kweli wewe? Hebu naomba ukumbuke tuliyopanga na kuyazungumza kama ulikuwa na nguvu ya kudai kama mtoto wako. Haijalishi anayozungumza na sitaji kusikia hayo. Ninachotaka unisikilize ni kwamba sihitaji kutolewa kwa hiyo mimba, sihitaji. Okay, yeah. Yes, I get an idea now. Tufanye hivi. Mimi na wewe tubadilishane wake. Unasemaje? Yeah. Unasemaje? Wewe umchukue wa kwangu na mimi nimchukue wa kwako. Shut up your mouth. Shut up. Ndio. Unaongea nini wewe? Kwa sababu nitaishi na Joy vizuri kama mke wangu na nitalea ujauzito wangu na hata mtoto wangu kwa misingi bora thabiti. Kwa sababu wewe unaonekana unaweza kuja kumdhuru mwanangu. Jenny, hivyo umechanganyikiwa wewe? Mimi siwezi kuishi na wewe. Mimi ni mke wa kaka yako. Kuwa na adabu wewe. Ah, Joy, my love. Mimi ndio mume wako. Ndio mume wako. Huyu.
Huyu kakaangu ni mfano tu wa mume wako. Mfano! Mimi ndo mume wako. Jerry, naona unavuka mipaka na kufika pasipo kuhusu? Unanitukana kunikesha mbele ya mke wangu? Japhet, mume wangu, haya yote umeyataka wewe. Bila wewe yote yasingetokea. Angalia tunapokashifiwa, tunapozalilika mume wangu jamani. Kwa nini ulikosa maamuzi sahihi? Sihitaji kusikia huo upuzi wenu, mtakiwa mdiskasi kwa pembeni. Nisihitaji kusikia. Cha msingi ninachoomba Japhet Joyce. Hiyo ni mimba yangu. Kila mmoja anajua hilo. Kila mmoja anajua hilo. Naomba mlee mimba yangu, ujauzito wangu katika hali nzuri, tulivu. Ili kusudi mwanangu akue katika mazingira mazuri, safi na nadhifu. Okay. Naomba ushirikiane na mimi. Je, umenizalau vya kutosha. Umenikashifu vya kutosha. Wewe kijana mdogo sana. Huwezi kunitukana mimi namna hiyo. Huwezi kunitukana namna hiyo. Okay. Kwani umekosa wewe huruma kwa kakaako? My love. Joy, nasikia. Nakatu sitokubaliana na kitu kama hicho kusudi kutoe wiki. Joy! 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 Tumaini langu limepotea. Naona giza badala ya nuru.
ni maombi pekee ndio yataweza kukutoa kwenye giza na kukupa faraja na ndoa kwa katika kama. Haiwezekani. Inawezekana. Lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Hebu kumbuka Paulo na Sila jinsi walivyoomba wakiwa gerezani mpaka milango ya gereza ikafunguka. Je, wewe ukifunga na kuomba Mungu atakusikia? Okay, tajaribu. Mungu ajaribiwi. Omba kwa kumaanisha. Lakini pendo, tayari na kikwazo ambacho mume wangu ndio anakisababisha. Sasa unafikiri kwamba Jo, vikwazo vinakuja. Lakini ole wake yule yajali kwa ajili yake. Inampasa mtu huyu jiwe la kusagia afungwe shingoni mwake na akatoswe baharini. Lakini neno moja nakwambia John, kisha ukiomba na utafanikiwa. Jerry! Yani mimi nishie nyumba moja na dada yangu, mume mmoja. Hivi unaelekeza la ugani katika nyumba yangu? Hapa hii si nyumba yako. Hapa ni kwangu. Lakini kumbuka mimi ni mkeo. Sawa? Changu ni chako na chako ni changu. Huwa nakiita mbuzi na kichwa chako. Mimi ndio kichwa cha nyumba katika nyumba hii. Utaki kunipinga kwa lolote lile nisemalo. Nimeshasema. Joy atakaa hapa kwa sababu yeye ndio kabeba ujauzito wangu. Na hicho ndicho kwa kilio changu cha siku nyingi. Jerry, hivi kutokuzaa kwangu ndio amekuwa silaha kunichapia? Yeye ni mwanamke wa kaka yako. Amemwacha au anamchukua na kumhifadhi? Jerry, sijawahi kuona. Mama! Mama. Ah. Na Joy, una akili kweli wewe? Una akili wewe? Unataka unijua kumbe chako kidogo tumboni mwako? Kama ungelijua hilo ungezaa wewe kwanza. Sikiliza. Next time utakapo kurudia kufanya upuuzi wa namna hiyo utakuwa wa kwanza kutoka huko ndani. Stop. No. Usiondoke. Hapa ni kwako. Wewe ndio umebeba kiume. Wewe ndio umebeba kiume changu. Hichi ndicho kwa kidogo changu. Na ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nalea ujauzito wangu na naujali mpaka pale utakapofikia hatua yake ya mwisho. Okay? Joy, hapa ni kwako. Sawa? Relax. Sikupaswa kusema. Sina budi kukumbusha. Unakumbuka kipindi kwa tunasoma? Jinsi ulivyotoa mimba. What? Mpaka ukafikia kutufungwa kizazi. What? Dada! Mbona unachosilia kutenda? Judy, ni wazi kutosa. Na kamwe utapata mtoto. Tuelewani hivi kweli
kitu chake ni cha kwangu. Upendo wetu ulikuwa wa dhati, leo tumekuwa tuelewani. Najiuliza ulikuwa wa dhati. Siri yangu ilikuwa ya kwake, na siri yake ilikuwa ya kwangu. Nilicho nacho kilikuwa cha kwake, na chake pia kilikuwa cha kwangu. Siri yangu ilikuwa ya kwake, na siri yake ilikuwa ya kwangu. Nilicho nacho kilikuwa cha kwake, na chake pia kilikuwa cha kwangu. Nimeamini wasemavyo wakale, kikulacho kikuoni. Mimi kweli leo ninayaona. Yote haya mimi sikuyategemea, maana kweli sisi tulipendana. Akumlikaye usiku mchana, ufikapo hakuchoma. Wahenga wetu yote waliyasema. Kweli haya mimi sikuyategemea, upendo wetu ulikuwa wa dhati. Siri yangu ilikuwa ya kwake, na siri yake ilikuwa ya kwangu. Nilicho nacho kilikuwa cha kwake, na chake pia kilikuwa cha kwangu. Mama, nampenda sana mume wangu, siwezi kuishi mbali na yeye. Mama, sijaona maisha ya upweke kama haya. Mama, naomba unusuru ndoa yangu, nakuomba. Nakuomba. Ni sababu ipi ambayo ilipelekea mpaka akakufukuza? Lakini mbona hujaniambia? Mimi hata sielewi mama. Kipindi chote tulikuwa tunahitaji mtoto, Mungu akachukia kilio chetu, nikapata mimba. Mama, nilipomwambia kuwa na mimba akakataa, akanifukuza. Kewere! Japhet! Japhet! Hivi una akili kweli? Mume wako huyu ana akili? Kilio changu kilikuwa ni kupata mjukuu. Leo Mungu kanisikia kilio changu. Kawamba! Alafu amekufukuza? Ndio mama. Ako hivile? Amenifukuza. Amesema nitaki. Najuta kwa nini nimebeba hii mimba. Najuta. Usijute. Hapana, usijute. Usiseme hivyo. Ukisema hivyo ni kumuudhi Mungu. Mlie mlilia mpaka akawasikiliza kilio chenu. Leo hii kawapa mnakataa? Eh? Mnamtania? Mnamuudhi Mungu? Japhet. Hivi ubereke. Ubwene mokari kiona kukere kumutu mpa kwa hevilo mokari wazi wa munyumba. Na tu arenda. Mbona sikuwele una nchanganya mwanangu? Kumbe unijui? Anijui? Sasa, Joy, rudi nyumbani kwako, wewe mwambie mume wako. Useme hivi, mama kasema hivi, nirudi kwako, niche kukaa. Mama, siwezi. Amesema nisirudi nyumbani. Kwa nini? Na kurudi kwangu mimi pale, labda nitoe mimba mama. Na siwezi kutoa. Uyuyu.
kwa hili bana. Anasema utoe mimba. Ende yako ya kurusha. Bwana wa masari ya ngapa moro kile. Ya kero kitare kete kwa ya nganga boka. Tumeni tumeni na deka bana ni chepele. Jafe. Jafe tene mokore mwene mwere kila ditanu. Neda, neda nizi. Ebu kara. Mama. Uwe kufuta nini ya? Hapa ni kwake. Ala, sikiliza. Joy, na kombo utoki kwangu. Sikuitani tena, sikutaki. Hatoki hapa. Mwanangu kaa utulie, upumzike. Umlee huyo mjukuu wangu vizuri, humo tumboni. Mama, mama, ah, mama. Mama nimesema huyu simuitaji. Simuitaki na simuitaji kabisa kwangu. Sitaki, sitaki. Na huyo mondoe. Uli takataka tukushi kwangu. Takataka. Takataka ndio. Joy, takataka. Takataka. Chunga mdomo wako pindi uongee hapo na mimi. Nataka unijibu maswali yangu haya. Matatu. Huyu ni nani kwako? Baba, ni mke wangu wa pili. Jibu swali. Swali ni moja tu. Huyu ni nani? Okay, ni mke wangu. Mnahitaji mtoto hamtaki? Baba, tunahitaji mama lakini jibu mama. Jibu ni moja tu. Ana mimba au hapana? Mama mimi mama lakini mama ndo ana mimba. Lakini nini Jafet? Mama lazima uelewe mama. Ah. Mbona hunielewi? Okay mama. Jibu swali. Ana mimba. Sasa nataka mkae kwa amani na upendo kwa Helene. Mama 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 hiyo haiwezekani mama, haiwezekani. Haiwezekani mimi nisi na yule mwanamke simuhitaji na simtaki. Sitaki kukae kwa na utoke na kama utoke. Sitaki. Mama nake na simtaki. Kama nakuja. Yesu mama. Jafet, kabla hujafukuza Joyce, anza kunifukuza mimi mamako. Anza! Na iwapo kama umeshindwa kunifukuza mimi, basi mwache Joy akae. Na iwapo utamfukuza, elewa kwamba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Na mimi itakuwa mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwako hapa. Na atakuwa nimekutoa katika orodha ya wanangu wote ambao nilisha watoa mimi. Tumboni. Na soma nishawahi kutoa mimba nyingi sana. Jambo ambalo linanifanya nifumbe kizazi. Nilikuambia kwa sababu nilijua nitahatarisha ndoa yangu. Sababu ya kunisaliti kutembea na dadangu, bora ungeniomba utembee na mwanamke mwingine yoyote kuliko dadangu kipenzi. Tulicheza pamoja, tukaa pamoja, tukashinda njaa pamoja, hata kucheka pamoja. Hayo ndio ilikuwa maisha yetu. Lakini leo hii nashia mume mmoja na dadangu katika nyumba moja. Jerry, mbona umeutia doa ndugu wetu? Hatukuota hata siku moja kusalitiana kiasi hiki. Ah!
nilichomfanya hivyo. Sikupanga kabisa. Lakini alinifosi. Alinilazimisha. Katika maisha yangu na ndivyo vile nilivyo promise. Toka awali. Kumba sitokusaliti. I'm sorry. Bahati mbaya. Very sorry. Stahili. Hey, asante. Asante Mungu. Hakika nimeamini. Wewe ndio Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho. Hakuna lisilowezekana kwako. Asante. Jafet, naomba tufungue kurasa mpya mapenzi mwangu. Ambayo itafanya maisha yetu yaendelee kutunzika zaidi. Wow!
Sasa, kabla sijakupatia hiyo zawadi, nataka iwe surprise kwako. Nataka ufumbe macho yako. Uyafumbe kabisa. Fumba. Fumba. Fumba na naomba tabasamu. Fumba kabisa. Yaani fumba. Fumba. Sana Judy anavyosema. Lakini kutokana na mila zetu hapa, hatuwezi kuona mauaji kama haya. Kweli, kweli. Na uovu mwingine kama huu unaendelea kutukufumbia macho. Haswa. This is dangerous desire. Mzee. Lazima adhibiwe. Adhibiwe. Kweli. Hapo kabisa. Adhibiwe. Sasa mwanangu, hayo ndio yokuoki. Adhibiwe. Mzee wangu. Niomba msema hivi kutukisha. Nisame. Ah!
taji langu ni hatari. Kutaka nataka kupenda napenda lakini roho inauma. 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 Be